Jamani, kwanza niseme wazi. Nimekuja na jezi ya Simba, nimechaniwa. Nikaa wapi ulikaa? Nimekaa mimi VIPB, lakini kipindi naingia wamenitinga na Simba, wamenichania jezi, wakasema anasema vibaya timu. Nikasema it's okay, nikachaniwa jezi, kano so fresh. Olo ni olo, haya ni matokeo. Wana Simba inabidi tukubaliane. So kwamba Yanga kutufunga ndo Yanga kawabingwa. Ligi ni marathon na ligi bado inaendelea. Tuwapoteza leo, tunajipanga msimu ujao. Tumezidiwa mbinu. Wapi mmezidiwa? Mbinu, wametufanyia pressing kubwa, tumejifunga. Ukiona mchezaji anajifunga ujue kazidiwa. Bato ya Ateba na Baka, unazungumzia. Kwanza Yanga wametuchezea mind game moja mbaya. Sio tuambie Baka kaumia wale. Na kifundo cha mguu akatupostie. Huu ni mpira. Tumefungwa, tumekubali. Tunajipanga mechi zijazo. Bado mechi nyingi, ni mechi za mwanzoni. Wewe umekubali Yanga mwezi? Mimi nimekubali mara 4 4 times katufunga. Ni mpira. Uwezi kukataa. Sawa, hii ni mara 4 katufunga. Tutapambana. Na wewe unaangalia timu yetu ilikuwa ni mpya, tumepambana, tumepata goli. Wamepata goli fresh. Ubingwa marathon, ubingwa bado. Nani mchezaji wako bora mchezo? Aliyetangazwa Max Mpia Zingeli. Jamaa ametuzoea. Oa Max Zingeli katufunga. Oa Ateba ni mtu. Mwananchi anayemsema vibaya Ateba juu mpira. Ateba kaonesha quality kubwa leo. Kapambana sema kakutana mabeki. Nimeangalia mimi mpira. Nimeangalia mpira. Ateba ni mtu. Ateba kaonesha kiwango kikubwa. Atakayemsema vibaya Ateba juu mpira. Ateba kapambana. Umeelewa? Tumuelezea Ateba ni nani? Sasa ngoja nikwambie kitu sawa. Hii Yanga unavyoiona sawa. Sio Ateba wala sio sijui nani. Sawa. Ateba ni sawa sawa na kiazi mbatata. Kazi yake ni kukatwa, kumenywa na kupikiwa viazi wa kale. Sijui umeelewa. Kamanda mmemuona kabisa Baka alichomfanyia yule Ateba. Kamtia kwenye mfuko kila anapopapatika mpaka anacheza harafu. Mimi nataka nitume salamu kwa Simba. Nataka niwatumie salamu Simba. Simba nataka niwaambie jambo moja. Nyinyi mwisho wenu wa kufungwa na Yanga ni pale mtakapoandika barua mkaipeleka kwa Mama Samia Suluhu Hassan na mkamuombe engineer Harris mpate draw ndio mtakapoacha kufungwa na Yanga. Yanga haimna chambabe wake hata mmoja. Kaka anapanda anapanda parapanda Italia parapanda tena parapanda Italia parapanda kwa mzuri sana tunashukuru kwa Samia tumeshinda basi atashinda hili ni jeneza la Ateba tumemzika Ateba ndani Ateba yupo ndani amezikwa parapanda Italia parapanda GSM, hii ndio kiboko ya mpira wa Crown Media. Hapa ni nyumbani.